Hello everyone, I'm Taiwa Phillips, manager in Nakivale Airco department, and I'm very happy that we're having our client shall be sharing and hear his feelings, how three principles has helped him and how he's feeling better now living in Nakivale as a refugee. I'm happy to meet you, Kilema. Nafurahi kuonana na wewe leo, Kilema. Na mimi pia nafurahi kuonana na wewe, manager Philip. Asante sana. Thank you so much. So, majina yako, what's your name? Majina naitwa Kilema Kibangula. Kilema Kibangula. I'm happy to meet you. Asasa, kuhusu hii mafundisho ya 3P. According to how these three principles have come into Nakivale and they are a blessing. So, what have you realized? Like your life, how it was before, and now how you are living. But first of all, I would like to hear from you how your life is like before you found about 3P. So napenda unielezee namna gani maisha yako nyuma kutoka Congo vilikuwa namna gani na saa hii viko namna gani. Sasa utakuwa naongea Kiswahili na sasa kama naongea naongea Kiingereza kuhusu wengine wasikie. So maisha yalikuwa namna gani? How was your life? Maisha yangu kupitia Congo ilikuwa vigumu sana. How I was living in Congo, it was very hardship. Nilikuwa na pesa, nilikuwa na kazi, nilikuwa na activity. I was having money, I was having work, I was living sometimes happy life. Ikafika wakati moya madam mke yangu akani invite mwabo. Akaniinvite ngambu yabo, ku province yabo ya North Kivu. Nikuye tuishi pale na batoto, tuanje maisha mupya. Mambo bobi kuna maaktivite za mingi, hii nyo balikuwa nafaisha pale. Hivi kazi iliharibika kule Congo kwetu kutokea Kisangani. Nifike Beni, tuanje maisha mupya. So I was living with my wife and in Congo, of course it was hardship having troubles coming in. Wakati kazi iliisha ku province ya Chopo, after I lost my job in the Chopo area, nikikuya ku province ya North Kivu, so I had to move to North Kivu province kupitia madam. And that is where my wife was coming from. Yeah, alikuwa mtu ya North Kivu. And she was living from North Kivu. Na wazazi yake walikuwa na pesa sana. And also my wife's family, they were rich. Akatuletea ma activities za pesa. So in that area, when I reached there, I also was getting a chance of working that side because the family was strong. Kupitia activity, but through that activities, mamaimai wakakuya kutuvisite kunyumba. So at night, the rebels came into our house where I was living with madam and the family. Na ilifikaka siku ile ilikuwa tarehe 13 tunakuwaka na maombi usiku. And that day it was a day that we used to have
overnight at the church. Madame moya kwenda kuile mkusano haikukua. But that day, my wife just was staying at home. I had not slept there. I had gone to church for overnight service. Gisi alikuwa na mimba. Because my wife had was pregnant. Wamaimai wakakuya wakaua madame na busiku ile. And the rebels, after entering into the house, they had to kill my wife. Na madame na mimba. And of course, as she was pregnant, and then they have to tie my two children. Batoto mbili wenye walifunga? Mbili ndio. They had to tie the two children in the house. Na waka choma nyumba. So after that, they had to burn the house when I was still at the church. Na wajigani. After neighbors. Wakanikuya na watoto busiku. Senyo watoto wakaanja kulalamika. Are the ones who had to rescue my children tied in the house after they were screaming high for help, and they had to bring them at church at night. Wakanifikia watoto kukanisa. When the children came, they found me at church. Gisi misi kujua province ile. Because I didn't know much about that area. Namuna mwenye aliniita, anaisha fariki. And of course, I had already lost my wife there. Nikaona maisha yangu yote kundani ya insecurity. It was already a total darkness in me. Nikaanja toka na watoto. So I started planning on how to leave the country. Nikifikia Mahagi. Nikafikia Kasindi. After I had to move up to Kasindi. So I moved to Kasindi border, that is a border to Uganda. Sasa bikaendelea namna gani? Nikifika pale Kasindi. After reaching at Kasindi, nikiishi karibu siku tano. I stayed there like 5 days. Maisha ilikuwa nguvu sana na stress mingi, sikuweza kuelewa pale. Still, I was of course living a stressful life, a hopeless life. Na nikakutana na rafiki moya akanionyesha kampu ya Nakivale. And I had to get a chance of meeting a friend who told me about Nakivale refugee settlement. Ishi pale juu ya kupunguza kwa stress hii na shida hivi kukuta. And I had to move up to Nakivale. Nikifika Nakivale. So reaching in Nakivale. Nikikutana vena mashida mingi sana Nakivale. Even Nakivale I have found still a lot of hardship. Shida ya maji. Like water. Maisha tu kusomesha batoto shida. Living in a new country, how to cater for my children. Kulipa nyumba shida. Even living in a temporary house. Na mashida mingi tulipitia na Kivale. So, a lot of challenges, even limited food. Asante. Thank you. So, our second question will be, what did you see in your heart or begin to understand that changed everything? Like the insight or wisdom that you have acquired now. Like ni nini yenye ulianza kuona, muroho yako yenye ulianza kuona kama inabadilisha kila kitu. Muroho yangu kufika na Kivale. Niliona kitu atamu haikukua naendelea bien. Nilikuwa nakunywa dawa kila siku juu ya kushukisha aside kwa stoma yangu. So after reaching Nakivale, I was living still hardship, and I could drink or take a lot, even taking a lot of tablets. Rafiki moya akanionesha
kwa David kama tunafataka mafundisho moya ya kanuni tatu. So after I had to meet my friend who directed me to Sudan Satellite Archive Department, where I started having 3P teachings. Nikifika siku ya kwanza, and the first day I reached there, wakigusia pointi ya upendo. That first day, they had to teach about love. Na nikakuya kujua upendo. And I came to understand about upendo. So, how did you understand about love? Namna gani ulielewa upendo, ulielewa namna gani? Upendo kupitia mashida, upendo ilianza kupunguka. Na anjaona mtu wote sasa adui yangu. Because of living hopeless life, because of much hardship, I was like living a person without having a feeling of love, because I could see any human being as if he's an enemy. Mafundisho kanuni tatu, but with 3 principles, kupitia mwalimu wetu Agi, and through our trainer Harry the Basket, aligusia point ya upendo sana. So he had to teach or train us more about love. Na mimi nikajua upendo. And I came to understand that love is something important. Nikaendelea na mafundisho ile. So I had to continue moving, like understanding love. Siku ingine akakia gusia point ya kusamea. Okay, sasa ile upendo, gisi unaongea kwa upendo. Like you shared about love. How was love, living with love compared with your neighbors or with your family? Uliona namna gani upendo imekusaidia namna gani kufuatana na wajirani na kufuatana na wewe na wengine? Upendo unisaidia sana. Love helped me. Kupitia mbele sikukuwa naweza kuishi hata na majirani hivi. Nilikuwa tu najifunga munyumba. Because even before I could not even open my house. Even staying living in camp, just looking inside my house, I was living without love. Kupitia mafundisho kanuni tatu, but through the teachings, nikaanza kugawa, naanza kutembelea majirani, tunaanza kuongea. So I started now sharing love, feeling love, and I had to share it. Na mimi nikajua kino upendo na kuwaka ndani ya mtu na upendo naletaka fuga kwa mtu. So I had to understand that love is so vital and love is so important, and it starts with me. Na nikaendelesha tu na mafundisho ya kanuni tatu. So I had to continue attending 3P teachings. Siku ingine mwalimu wetu Agi, and other time Harry had to continue training us, akigusia point ya usama, and he had also to share about forgiveness. Siku kwaka naweza kusamea kumaisha yangu kupitia magumu nilipitia. Because according to the life I was living before, it was hard for me to forgive someone. Na banye wa intendea kampaya bote na ishaka wasamea. But right now, I'm living a life of forgiving. Na chine anja kujua kusamea. Na mina wana mwili yangu inakaza. And I had to understand that forgiveness is also like a pain killer. Because when I forgive, I feel relieved. Na mina pata kimya muho. And I feel my heart is pure. Na mie naanja na naacha kunywa dawa ile nalikuwa kunywa juu ya stomach kila siku. I used to take like a lot of tablets due to ulcers and the rest, but because now I have come into my thoughts, I have now having pure thinking and I'm living positive. Na kupitia usama, and through forgiveness, nilianja tumia pombe.
mbele ya kusamea wanye walinikosiaka. And I had also to stop drinking. Na ilikuwa na nibeba pesa mingi sana. Because also drinking takes a lot of money. Na leo minaacha kunya pombe. Even now I stopped drinking because I learned how to forgive myself. Kupitia mafundisho ya kanuni tatu. Through the trainings and teachings of three principles here in Nakivale. Siktu point mbili ile ya upendo na usama. So I appreciate so much the three principles, mostly how I have embraced love in me and how I have come to understand that forgiveness is so much important. Inabadilisha mafundisho, inabadilisha maisha yangu sana. Right now my life has come into a positive change. Na mie nafataka kila siku mafundisho. And right now still sharing to others. So our third question is, how is life now different or better for you, and why is this so? Showing hope for others that things can change. So maisha yako saa hii iko namna gani? Na hata watu wengine wenye wako nasikia, unaweza wambia kitu gani yenye naweza waletea nao banajisikia kama hii mafundisho imekusaidia, nao wanabadilika? Vraiment, asante sana. Thank you so much. Fogani ya bure. First of all, I must tell people who are listening to me that happiness is free. Nalikuwa kawaza fuga. Because I didn't know it before. Napasha kukuta fuga kupombe. Because I thought maybe when I go to drinking alcohol, that is when I will get happiness. Napasha kuta fuga. Bana ujisha fasi moya hivi. I thought maybe happiness is sold somewhere or is sold in the bottle of the alcohol. Fuga ni ya bure. But I came to understand that happiness is free. Na mwenyewe kuna fuga. And someone who is having happiness, iko karibu na Mungu. Is already near with God, is with God. Ukikosa fuga, if you lose happiness, utawaza mbaya. Then you are going to think negative. Na unamkimbiza Mungu karibu yako. And if you are now thinking negative, then you are also chasing God from your life. Fugani ya bure. So happiness is free. Na senyo nalikosa fuga na mawazo mubaya ilikuwa ndani yangu. And before I was having that feeling. Na kupitia mafundisho ya kanuni tatu. But through these three teachings. Mwalimu wetu Hari. With Hari. Akatuonesha. Has taught us. Ukapenda njia ya mubaya. And if you are moving into a negative direction. Ukapenda njia ya mzuri. And if you are not like following positive thinking. Yote iko ndani yako. And all you have to understand that change is you. Na ukafata njia ya mzuri. But if you follow the positive way of thinking. Italeta mzuri kwa maisha yako. Then you will see the positivity and goodness in you. Ukafata njia mubaya. But if you follow the negativity, negative thinking, itakuletea mashida. Then you will also be receiving negativity every time. Na utakosa fuga. And you will lose happiness. Asante sana. Thank you so much. Na mimi nilikuwa mwanafunzi. So been also a client ya kanuni tatu of three principles. Na leo mie naanza saidia wengine kufundisha. But right now I'm sharing others. Ni nini yenye naongelesha watu? What do you share to others? Naongelesha watu mapointi mingi. I had to teach them about love, kusamea, forgiveness, upendo, mostly love to love themselves. Mapointi hii nywe ligusaka kwa yangu tangu mwanzo. Because I had to understand about love
And I'll tell them that if you share love, you receive love. Na ile mapointi mbili. And most of those 2 points. Mwenyewe akatumikisha hao juu ya maisha. People who are following them. Atasikia maisha yake inabadilika. They are already having a positive change. Na atakuwa mtu wa maana. And they are living happy life. Katika community. In the community. So thank you so much, Kilema. And from my observation, also as the leading counselor in the community, I'm very happy that Kilema has come to understand that change must come from himself, and a positive change is so vital into his life. And also, I'm happy that he came to understand that happiness is something free, and also understanding that forgiveness is so powerful into our lives, because as he lived his hardship life from DRC Congo, how he lost his wife and how things were very bad, but coming into Nakivale, meeting 3 principles, teachings that has come to change him into a happy man in Nakivale. So I'm very glad that he's loving himself and he's no longer thinking much of the past, but he has come to understand that living into now is the answer that is helping him. Because if he overthinks about the negativity of the past, then the more the negative feeling he's going to have. I thank you so much.